JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Sikia kama unanisikia. Mimi ni mpenzi wa mpira. Nimesafiri kutoka huko kwa sababu wewe kwanza karata yako kwenye mechi hii ya leo unampa nani? Najua Simba anatoka. Simba anatoka. Anaenda ndio. Azam wenyewe anacheza leo. Ila mimi mwananchi. Ila mimi mwananchi. Simba anatoka. Babu nikuonyesha hata picha zangu za Simba. Mimi mwananchi. Kashashinda kule mabao. Simba hapa anatoka. Simba stoke hapa. Simba anatoka hapa. Kwa nini Simba unasema anatoka katika mchezo wale? Kwa sababu kwanza Simba kimataifa unajua. Unasikia basi? Kimataifa unajua, unajua kucheza vizuri. Kimataifa unajua. Sawa? Tuachane maana na ushabiki. Mimi shabiki wa mpira, naipenda Yanga sana. Ila yani mashindano ya kitaifa Simba anajua. Anajua vizuri tu. Sasa kama anajua atatolewa vipi na kati anajua? Nimekwambia Simba na sijakwambia Simba anatolewa. Nimekwambia Simba anashinda. Ah, lakini sio umesema Simba anatoka. Na mimi ndo nimesikia hivyo Simba anatoka huko kutoka kwa Kongo. Anapita. Basi mlielewa vibaya. Nimekwambia Simba anashinda hapa. Wewe mara kwanza unasema Simba anatolewa hapa na Agosto, nikakwambia kula alishinda 3 lakini unasema anatoka leo hapa. Kwa maana hiyo umeongea ukakasi huo. Yaani maana yake haijulikani kama anatoka au anapita. Nilichokwambia brother, naomba unielewe, narudia. Simba anashinda taifa. Kwa Mkapa hapa Simba anashinda na anaenda hatua ya makundi. Nimebana nimesikia moja huko mtandao anakuambia kwamba mashabiki wa Yanga wana wengi waelewi siku hizo wanaongea vitu gani. Sasa unaweza kama ulijichanganya. Unajua kwanza ni akasi kizuri. Yaani nikianza hapo, yani hapo nikianza kuongea ni akasi kizuri kwanza. Kizuri changu kikosi ninacho, ninajua na kwa sababu kinajua. Mpira. Mimi mwenyewe sina shaka na timu yangu. Kwa sababu najua naenda kule kupata matokeo yote. Afe beki, afe golikipa, mimi naenda kushinda matokeo yote. Sawa, kwa mchezo ambao mnaenda kucheza, je, matokeo mnayohisi nyinyi mashabiki wa Yanga mnayahitaji? Kama hajapatikana, mmejipanga vipi kisaikolojia? Unajua Yanga, mimi siwezi kuenda na Yanga ni yani wachezaji wa Yanga, sisi mashabiki wa si wa Yanga, hatuendi uwanjani na matokeo. Tunaenda uwanjani kupokea matokeo yote. Kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu. Una sare, una kushinda na kufunga. Kwa mimi naenda uwanjani nikiwa na matokeo matatu. Lakini kwa mlivyojipanga na mwaka jana mmechukua kombe la ligi kuu, tayari mshatengeneza identity nzuri ya kufanya matokeo makubwa kabisa na kwenda katika hatua kubwa katika machuano hii ya klabu bingwa. Kwa nini mnasema chochote kinachotokea sawa? Akati tayari mshatengeneza misingi mikubwa. Ninachokuambia brother, ninachokuuliza, nani atuzuia Yanga tusiende? Tayari mchezo kwanza tayari mna kunyuma kwa goli la ugenini. Goli la ugenini na mimi naenda kushinda ugenini. Naenda kushinda kwao kule. Lakini mchezo wao unajua Waarabu tabia zao. Tabia sisi tunaenda kucheza tabia kule. Tumeenda kucheza mpira uwanjani. Wao waingia na tabia zao. Sisi Yanga tunaenda kucheza uwanjani mpira. Kwa muonekano wa kikosi chako cha Yanga katika mchezo wa leo, unahisi mnatoka na goli ngapi uwanjani? Kule naenda kushinda goli 2-1. Goli 2-1. Una uhakika? Nina uhakika na kikosi changu. Nina uhakika na kikosi changu na naenda kule kunifuate airport bwana. Naenda kuwapokea wananchi. Kesho tukufuate airport. Airport. Ukija airport pale niangalie, nipo hivi. Nimeshafika kutoka Bukombe kwa sababu ya Yanga. Sawa. Sisi tunatarajia mengi kutoka kwako kama mashabiki wa Yanga, lakini mpaka sasa hivi inaonyesha kabisa mashabiki wengi wa Yanga wapo kati kwa kati, hawaeleweki yani. Hawajatulia katika form kama tulivyowazoea. Huyo shabiki ambaye yupo hivyo sio mshabiki wa mpira. Yeah. Shabiki yoyote wa mpira anapaswa kupokea matokeo yote na kwa muda wote. Ndio. Sawa eh? Sijui kama unanielewa vizuri. Nakusikia. Kwa mimi kama mshabiki, siwezi timu kikosea. Kuna timu mbona zinafungwa? Kwa nini Yanga ndio timu ya kwanza kufungwa? Ndio. Mbona timu nyingi zinapoteza mchezo? Sawa, unaweza kutuambia ni utofauti gani ambao uliopo kati yenu nyinyi na Simba hasa katika michuano hii ya klabu bingwa? Utofauti ambao unatofautisha kati ya Simba na Yanga? Nahisi ni mbinu. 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 Unakiri kwamba Simba wana mbinu kubwa kwa shina nyingi? Kwamba wana mbinu kubwa. Kwanza angalia kwenye kikosi cha Simba, kwenye uongozi wa Simba, viongozi wa Simba. Kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamechaguliwa kuingia kwenye kapu ya CAF. Vikao vyote wanahudhuria. Sawa? Vikao vyote anakuwa navyo, anajua kila kitu kinachokuwa kinaendelea pale. Kuna sisi muda utafika, watu wetu watachaguliwa, wataenda kule, tutafanya vizuri. Sawa. Tuzungumzie sasa, tayari mshapata nafasi ya kupita. Tuzungumzie hivyo, mshapata nafasi ya kupita. Na Simba pia akapata nafasi ya kupita. Mmepangwa katika group moja. Nini matarajio yako? Anakufa. Anakufa. Hapo penyewe alikufa na nadhani mliona. Umesema lakini Simba wana mbinu kubwa sana katika michuano ya kimataifa.
Kwa hivyo sasa mmekutana kimataifa, sio ligi kuu inakuwaje hapo? Hapo sasa Ngunda lazima bebe viraga aondoke. Yaani hapa nakufa kwa matokeo yote. Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, lakini neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakufuatilia. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, kila la heri. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, kila la heri. Ni timu zetu tunaenda kucheza. Ndani huko. Sawa. Bana, nifuate airport bana. Naenda kuwapokea wananchi. Kesho tukufuate airport. Airport. Ukija tayari airport pale niangalie. Nipo hivi. Nimeshafika kutoka Mkomo kwa sababu ya Yanga. Sawa. Sisi tunatarajia mengi kutoka kwako kama mashabiki wa Yanga, lakini mpaka sasa hivi inaonyesha kabisa mashabiki wengi wa Yanga wapo kati kwa kati, hawaeleweki yani. Hawajatulia katika form kama tulivyowazoea. Huyo shabiki ambaye yupo hivyo sio mshabiki wa mpira. Yeah. Shabiki yeye wa mpira anapaswa kuyapokea matokeo yote na kwa muda wote. Ndio. Sawa eh? Sijui kama unanielewa vizuri. Nakusikia. Kwa mimi kama mshabiki, siwezi timu kikosea. Kuna timu mbona zinafungwa? Kwani Yanga ndio timu ya kwanza kufungwa? Ndio. Mbona timu nyingi zinapoteza mchezo? Sawa, unaweza kutuambia ni utofauti gani ambao uliopo kati yenu nyinyi na Simba hasa katika michuano hii ya klabu bingwa? Utofauti ambao unatofautisha kati ya Simba na Yanga? Na hisi ni mbinu. Mbinu? Mbinu. Unakiri kwamba Simba wana mbinu kubwa kwa shida nyinyi? Kwamba wana mbinu kubwa. Kwanza angalia kwenye kikosi cha Simba, kwenye uongozi wa Simba, viongozi wa Simba. Kuna baadhi ya viongozi wa Simba wamechambuliwa kuingia kwenye kampeni ya CAF. Vikao vyote wanahudhuria. Sawa? Vikao vyote anakuwa navyo, anajua kila kitu kinachokuwa kinaendelea pale. Kuna sisi muda utafika, watu wetu wanachaguliwa, wataenda kule, tutafanya vizuri. Sawa. Tuzungumzie sasa, tayari mshapata nafasi ya kupita. Tuzungumzie hivyo, mshapata nafasi ya kupita. Na Simba pia akapata nafasi ya kupita. Mmepangwa katika group moja. Nini matarajio yako? Anakufa. Anakufa. Hapa penyewe alikufa na nadhani mliona. Umesema lakini Simba wana mbinu kubwa sana katika michuano ya kimataifa. Kwa hivyo sasa mmekutana kimataifa, sio ligi kuu inakuwaje hapo? Hapo sasa Ngunda lazima bebe viraga aondoke. Yaani hapa nakufa kwa matokeo yote. Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, lakini neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao wanakufuatilia. Neno moja kwa mashabiki wa Simba, kila la heri. Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, kila la heri. Ni timu zetu tunaenda kucheza. Ndani huko. Sawa. Bana.